tunapokwenda kujifunza kipindi kingine tena tunazidi kuomba uwepo wako usitupungukie. Ukawe na mtumishi wako anayekwenda kusimama sasa ili yale atakayoyanena yakawe mbaraka katika maisha yetu. Bariki hata vipindi vitakavyoendelea, neema yako ikapate kuwa pamoja nasi sote, maana tumeomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ni wakati mzuri tunapokwenda kupata kipindi kingine na Pastor David Mbwambo ndiye atakayekwenda kusimama katika wakati huu. Bwana awe nanyi mnapokwenda kutulia na kusikiliza kinachoendelea. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Nyakato 20:21. Mbona kama mnachanganya sana? Nyakato 20:21. Wangapi wana uhakika na wanachokisema? Wangapi wana mashaka na wasiwasi bado? Okay. Kuna ambao bado hajafikisha umri wa kupiga kura, lakini asilimia kubwa wamepiga kura za ndio. Nyakato 20:21. Basi kama tumeamua hivyo, twendeni aliko tutuma Bwana. Tukiamua kwenda kwa uchache au kwa wingi wetu, itatusaidia sana kuimaliza kazi na turudi nyumbani. Na hivyo katika mchana wa leo tunacho kipindi cha idara za kanisa. Idara kama chombo saidizi kinachounganisha na kuchukua majukumu mazito kwa washiriki wa kanisa hili ili kuisaidia kazi ya Mungu kusonga mbele. Na kipindi hiki kwa bahati njema kimekuwa kikifundishwa mara kwa mara, na hivyo tunawakuwa idara mbalimbali na watarajiwa wa mwaka 2022 wakuwa idara nao wapo. Kwa hiyo kwa pamoja tunapaswa kujijua ya kwamba wote tu watumishi shambani mwanani mwa Bwana. Na kwa sababu tumeitwa kanisani, kama hotuba zetu zilivyosema, tumeitwa ili na sisi tuwalete wengine. Na hivyo hakuna aliyekuja kukaa. Na sasa iulize ili tuende sawa. Idara za kanisa ila Waadventista Sabato tunaweza kuzitaja idara. Haya, tuanze idara ya kwanza. Vijana, idara ya pili. Mashemasi, ya tatu. Shule ya Sabato, ya nne. Kwa sababu tunaendesha kisoko, tuendelee hivyo hivyo. Sasa sikio langu litakachosikia ndio nitakachokitangaza. Twende. Afya. Afya nyingine. Mawasiliano nyingine. Wana wa kike, na wametaja wenyewe, hao wengine hawatambui. Wakati ninyi ni kwa ya Tanzania. Idara nyingine. Uwakili, idara nyingine. Amo. Ni mawazo ya mjumbe ya heshima. Idara nyingine. Watoto. Idara nyingine. Shule ya Sabato ilishatajwa. Nyingine. Huduma binafsi. Idara nyingine. Mawasiliano imeshatajwa. Nyingine. Uchapishaji. Idara kongwe. Idara nyingine. Idara nyingine. Waze, kuna shida gani hapo? Ni nini? Mwacheni tu wala msihangaike, kaeni kwenye ibada, yataisha tu.
Hapa si ndio penyewe, ndio hospitali hapa. Kaeni mtulie. Sasa kama una wasiwasi njoo huko mbele, maana anatafuta kwenye wasiwasi. Okay, idara nyingine. Hakuna ya mapepo lakini. Maana mchelewi kuamka hapo usema yenye mapepo. Ah, hiyo haipo. Idara nyingine? Majengo na kadhalika. Zote hizi zipo kanisani kusaidia majukumu kwenda na kusaidia. Lengo la idara hizi zote kwa ujumla ni kufanikisha utume. Kanisa hili limeanzishwa kwa ajili ya kuwafanya wengine ambao wako nje yake wajiunge na tuandae wengi kwa ajili ya uzima wa milele. Na hivyo wewe ambaye umeshakuja, elewa wazi hatukuitwa ili tukae, tumeitwa ili kufanya kazi. Nisome fungu la Kutoka 25. Ni Kutoka 18:25. Kutoka 18:25. Huyu ni Musa anachagua watu, anasema Musa akawachagua watu wenye uwezo. Musa akawachagua watu wenye nini? Hebu samahani, asubuhi nisahau, sasa hizi nimekumbuka na huu mtihani nitakuwa nafanya kila siku. Wenye Biblia zenu juu. Biblia. Usinyanyue mkono tafadhali, labda kama iko kwenye simu tuheshimiane, nyanyua simu ili tuione sasa. Wenye Biblia. Nyakato tutakwenda mbinguni. Na nyakato mbinguni. Biblia nye. Mzere samani, nimeuliza swali ambalo labda hawajawahi kutegemea kuulizwa. Huku Biblia ni katazo kuja nazo kanisa. Walio kuja nazo ni kwamba wamepitia njia ya panya kuingia. Walinzi getini samahani, waruhusuni waingie na Biblia kuanzia kesho. Tamani nimetoa tangazo kwa herufi kubwa, kesho mje nazo. Wangapi wamezitunza nyumbani ili zihubiri mende na kunguni kule nyumbani? Wangapi hawajawahi kununua Biblia kabisa tangu kuzaliwa? Ni watoto wamenyanyua. Ni wengine wote kumbe mnazo ni dharau tu. Sasa nikitangaza kwa mfano ambao wana Biblia nje ya darasa, maana mimi ni mwalimu sasa. Ambao wana Biblia, samahani sio leo. Maana kuna wengine wanasema sasa ameanza kutusumbua. Haya, wenye Biblia Kutoka 18, wenye akili basi sisi tunasemaje nao? Wenye Biblia tufungue Kutoka 18 fungu la 25. Sasa wenye memory card kubwa waliotunza Biblia nzima kichwani, na nyie fungueni Kutoka 18. Fungu ni la 25, tunasoma kama ilivyoandikwa na nyie mtasoma kama mlivyokariri. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote. Akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa hamsini na wakuu wa kumi. Kwa hiyo kazi kubwa Musa aliyoifanya ni kuchagua watu wenye uwezo. Na kabla ya hapo tuombe ili tujue hao wenye uwezo ni watu wa namna gani. Baba yetu wa mbinguni, asante maana umetuchagua kama vile ya kwamba nasi tuna huo uwezo ambao unautaka utumike katika kazi yako. Hata wale ambao wanahisi uwezo huwa wana, kawapatie ili kwa pamoja tutumike shambani mwako. Tunakuomba kaliunganishe kanisa na kamili kwa pamoja, tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele baada ya kukufanyia kazi, kwa jina la Yesu, amina. Huyu Musa anaandika, anasema, kumbuka hapo juu, mafungu ya kwanza hapo, baba yake mkwe ndiye aliyemwambia chagua watu wenye uwezo wakasimame badala yako. Usisimame we peke yako, maana hiyo itakufanya ufe mapema. Utaniachia huyu mama akiwa mjane na utakufa kabla ya umri wako. Kwa hiyo Musa kupunguza majukumu, chagua watu kwa niaba yako, wafanye kazi chini yako,
wewe utakutana na yale makubwa tu yaliyowashinda, haya madogo watamaliza. Wakuu wa idara mliopo msimame. Wakuu wa idara, kama umewahi kuchaguliwa kwa idara mwaka 2021, simama. Wakuu wa idara msimame. Kama unajua una idara kanisani umepewa, au umezoea wajumbe wa baraza kule kwangu wanawaita baraza la Sanhedrin, wakuu wa baraza la Sanhedrin wa mtaa wa Nyakato msimame. Wajumbe wa mabaraza ya kanisa, wakuu wa vitengo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayule anaenda ni nane. Yaani kambi lote hili mpo nane tu. Ila kwenye baraza la kanisa mnawahi. Si makanisa matatu yameungana hapa. Samani makarani wa kanisa, sina hazi ya kuwanyanyua, lakini niwaulize tu. Makarani wa kanisa mliopo, msimame. Wanyakato yuko wapi karani wa kanisa? Karani wa kanisa? Yuko? Yuko? Yuko karani wa kanisa ofisini anaandika minute na matangazo, mwambie aendelee. Ile kanisa jingine mnaambiwa mnaitwa nini? Mlimani. Kanisa la Mlimani, karani wa kanisa na yuko kwenye matangazo Mlimani. Yuko wapi? Ah, dada, samani, sitakupa mike, unijibu tu mwenyewe. Una wajumbe wangapi wa baraza la kanisa? 20. Wamekuja wangapi hapo? Hauna kumbukumbu, maana wewe kazi yako ni kuimba tu, mtu wa Mungu. Bwana akubariki. Ile kanisa jingine ni nini? Kangae SDA Church. Msimame na nini? Hakuna mahali tunaenda, hatuna haraka, si ndio maana tumekuja hapa ili tule wiki nzima. Kwa hiyo sina mahali naenda haraka sana. Wewe ni karani? Una wajumbe wangapi rafiki yangu? 25. Wako wangapi hapa? Wajumbe wa baraza la kanisa kutoa wale maofisa wa kanisa wengine wale watano, wengine ni wakuu wa idara mbalimbali mnazowakilisha kwenye kanisa, uwe wa usikivu, uwe wa nini, wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa, mkuu wa elimu kanisani, mkuu wa uwakili, mkuu wa shule Sabato, mkuu wa watoto, mkurugenzi wa shule Sabato, mkuu wa huduma binafsi, na watu kama hao wanatakiwa wachaguliwe, na wale wa mwakani mtakaochaguliwa wanatakiwa watu wenye uwezo. Na uwezo unaoongelewa hapa sio uwezo wa fedha, sio uwezo wa kifedha. Tunaongelea uwezo moja wa kubeba hayo majukumu, wenye uwezo wa kubeba majukumu. Wangapi wana uwezo wa kubeba majukumu hapa? Mikono juu. Hatupigi kampeni, tunanyanyua tu. Si unajua una uwezo? Wengine hawana. Sasa kama wakina mama mmekataa kunyanyua, maana hata kuimba hamna uwezo sasa. Na wakati mkisimama hapa mnatuburudisha, nyewe uwezo wenu ni upi sasa? Kwani kuimba sio uwezo? Mbona mama zangu mnataka mniangushe wakati mimi nimeshaongea na mama Rei mambo ya maana kabisa? Ah. Watu wenye uwezo moja wa kubeba yale majukumu watakayopewa. Ikiwa unamchagua mkurugenzi wa elimu aweze kubeba majukumu, ikiwa unamchagua mwalimu wa watoto awe na uwezo wa kuendo wale watoto, unamchagua mkuu wa huduma awe na uwezo wa kusimamia masuala ya uinjilisti, ikiwa unamchagua mkuu wa wakili awe na uwezo wa kuwafundisha washiriki, sio namna tu ya kutoa zaka, lakini namna ya kupata zaka. Ukiwa na mkurugenzi wa shule ya Sabato asiwafundishe tu washiriki namna ya kusoma lesoni na kuja kuijadili, awafundishe namna ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Ukichagua mzee wa kanisa na wengine hao wawe na uwezo. Lakini uwezo mwingine unaozungumzwa hapo ndani, wenye uwezo wa kutunza familia zao. Maana Biblia ndio inasema asiyewajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiamini, na mbaya zaidi ameikana imani. Yaani ikiwa mzee ukisimama hapa mbele, malaika wa mbinguni wanashuka,
Lakini kulea familia yako ndio ile mzee alikuwa anasema hapa. Wewe ni lazy affair. Imekushinda hata kanisa la Mungu uliwezi. Ila kuna wale ambao sasa nyumbani anakaza ila mama ni konkodi tu akieleweki. Huyo mpeni majukumu maana amefanya sehemu yake. Samahani kwa kumtaja maana wengine wataona nimeasi kabisa. Lakini kuna yule mchungaji nitaje kwa Kiswahili. Anaitwa mchungaji mdogo. Mmemsikilizaje? Anasema kuwasimamia wanadamu ni issue. Serikali inaandaa jeshi la baharini, la nchi kavu, la angani, jela, magereza, polisi ili mradi tu mwanadamu adhibitiwe. Lakini bado wanawashinda. Sembuse kanisa lililobakiza maombi peke yake wala viboko hamna. Utayaweza mamtu ya Mungu haya? Ndio unakuta sasa mzee wa kanisa ametumia kifua kukingia washiriki. Utakufa mapema na utakuwa umekufa kifo cha kipumbavu. Timiza majukumu yako, waachie maamuzi ya kufanya. Mwalimu wa kwaya na wewe unataka uheshimiwe kama Mungu umekinga na kifua masikini wa Mungu. Utakufa kabla ya wakati wako na unaipoteza na familia yako. Karani wa kanisa ulioko ofisini, samahani kwa kutamka hili. Unashinda unamfanyia Mungu kazi ambayo kwa ukweli unapoteza roho yako mwenyewe. Nitakula kweli jioni, lakini kwa kuwa mzee Rei yupo nitakula na mzee Chausi. Mzee nitakula tu. Iko hivi, usiye wajali wa nyumbani mwako, huna uwezo wa kulisimamia kanisa la Mungu. Mzee wa kanisa unakaa kwenye baraza mpaka saa 7 za usiku mzee. Ukifika watoto wamelala asubuhi unamkia kwenye baraza mzee. Unasema unamfanyia Mungu kazi, unamfanyia Mungu kazi kwa hasara ya maisha yako. Hakikisha unapomtumikia Bwana, tumika na nyumbani kwako wamuone Yesu kupitia wewe. Sio unang'ang'ana, oh, tutakwenda mbinguni. Ukimaliza hapo mzee, familia inasema tunaenda wapi wewe, baki tuko hapa hapa mzee. Hapa mpaka kieleweke. Hakuna huo mchezo. Kama tunataka kwenda mbinguni, tunaenda na familia zetu. Ndio maana tunasema wenye uwezo, wenye uwezo wa kulilisha kundi. Kama Matendo 20 anavyosema, jichungeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho ameliweka kati yenu, maana alilinunua kwa damu yake ya thamani. Hivyo mnapaswa kulitunza na kulilisha. Sasa kwenye kulisha ni tofauti na kulitunza. Kulilisha ni kulipatia mafundisho. Kulitunza ni kuhakikisha unalilinda lisivamiwe. Sasa hakikisha unafanya hivyo. Hayo mawili matatu niliyoyasema ndio wanaoitwa wenye uwezo na ndio tunaowataka katika kulisimamia kanisa la Mungu. Na hivyo nataka tu nikusomee leo majukumu ya mkuu wa huduma binafsi. Mkuu wa huduma binafsi huyu ni kiongozi na ni mjumbe kwenye baraza la kanisa. Mkuu wa huduma binafsi anasimamia kazi moja kubwa kuliko zote kanisani, ni kuwafanya washiriki wa kanisa. Samahani. Wakuu wa huduma binafsi wapo? Wakuu wa huduma. Kama mpo msimame. Sante mzee. Sogea hivi kidogo mzee nikuone vizuri, nikulie timing ni vizuri. Ili nijue pa kukupiga vizuri. Kaa mzee wangu. Barikiwa mzee, nimefurahi kukuona. Mkuu wa huduma mwingine au katibu wa huduma? Katibu wa huduma mwingine? Katibu wa huduma. Ayupo. Okay, huyu mmoja yuko hapo. Na wewe si utakuwa mwaka 2027? Hey, ukisikiliza haitakuwa mbaya kwako. Hata kama unautengeneza usingizi wa ku, yaani unaupika kabisa kwamba usingizi njoo tamkolea, usingizi njoo tamkolea, haina shida sana, si maharage uliokula. Mimi nitafanyaje sasa? Ila nikuombe tu chunga heshima yako. Mkuu wa huduma binafsi huyu anapaswa achaguliwe mtu mwenye roho ya uinjilisti ndani yake. Roho ya nini wapendwa? Ya uinjilisti. Yani anawiwa na uinjilisti. Jukumu lake la kwanza ni kuwafundisha washiriki wa kanisa hili namna ya kupeleka injili. Juzi pale Buongwa tukiwa kwenye makambi, nilipokea simu.
mchungaji mmoja wa Dar es Salaam, akaniambia Pastor Mbwamba, uko Buhongwa? Nikamwambia ndio. Akasema kambi ameshaanza? Ndio. Akaniambia basi nikutakie kambi jema. Sikujua plani iliyotengenezwa, hakika sio nyingi, nikaona namba mpya inapiga nikapokea. Nikakutana na binti anaongea, akaniambia mchungaji, nimepewa namba yako na pastor mmoja kutoka Dar es Salaam. Ndio. Akasema nimesikiliza mahubiri kwa njia ya redio na amenipa maelekezo nije hapo ulipo unipatie vitabu. Nikamuuliza uko wapi, akanitajia mahali. Nikamwambia unafahamu kanisa la Sabato? Akasema mimi ni mgeni. Nikamwambia hapo ulipo ni jirani na kwangu, kwa sababu sipo nyumbani, panda bodaboda njoo kanisani. Nikamkamata mama mmoja mwinjilisti, nikamfuata nikamwambia, mama, kuna binti anakuja, kaa hapa umpokee, maana na mimi ninaenda kupokea mgeni mwingine, kaa hapa umpokee, halafu nitakupa kazi ya kufanya. Tukaenda ofisini, yule binti akaja akapokelewa, tukakaa naye pale. Baada ya kuongea naye pale, tukamwalika kwenda kwenye ibada, maana ibada ilikuwa inaendelea siku ile. Akakataa kabisa ya Jumapili, akasema hapana, siwezi kwenda hapo kwenye ibada yenu. Nikamwambia wale akina mama, msiogope, mfanyeni kuwa rafiki, alafu kesho mwalikeni kuja kanisani kwenye makao. Kwa hiyo wakamwandaa, tukamnunua vile vitabu, tukampatia vitabu kama vitano hivi, tukamwambia nenda utasoma kimoja kimoja baada ya kingine mpaka utakavyomaliza, lakini tunakualika kesho njoo kanisani. Alikuwa amekula kimini ya maana. Akaja kesho yake, nikawa natoka ofisini nikamwona kama ni yeye amekuja. Akaja akakaa viti vya wachungaji kwa nyuma, amevaa gauni lake refu. Kumbe alikataa kuja kwenda kwenye ibada kwa sababu la lile pigo alilokuwa amepiga. Kwa hiyo akakaa pale, akasikiliza ibada. Ukweli ni kwamba siku ya tulipofanya ubatizo, alibatizwa yule mtu wa Mungu. Jumatatu nikiwa kwenye makambi, akanitumia message akaniambia, Pastor, samahani, ninawezaje kwenda kuwahubiri wengine? Amebatizwa Ijumaa. Jumatatu anauliza, ninawezaje kwenda kuwahubiri wengine? Ndio lilikuwa lengo langu. Tutaangu naelezea hayo yote ni ili tukupate hicho kipengele. Mkuu wa huduma, wapo washiriki ambao tutawalaumu, mbona hamshuhudii? Maana mkurugenzi wa shule ya Sabato anatuma makatibu, wanaoshuhudia hawanyanyui. Ni kwa sababu hawana mpangilio mzuri, namna ya kumtembelea mtu na kufanya uinjilisti. Wangapi wanaweza kushuhudia hapa? As kwenye kipindi changu kimoja hapa, tutaenda hapa mtaani hapa, nyumba zinazotuzunguka, kwani wote ni wa Sabato? Samani niongee ili kwa kushusha maji. Hivi kwa nini majirani wa kanisa la Sabato waomba Sabato? Kwa sababu hakajakamilika, lakini kuna shida hiyo. Yaani wanoto wanataka mtu anapiga mambo. Unadhani changamoto ni wao? Maana tukitukanana wanasikia. Tukiharibiana heshima wanasikia, wanasema hey, hapa hapa hajafaa kwenda. Wakati ukifika, sikiliza, mkuu wa huduma, kuna dakika kumi pale kati ya mkuu wa wakili ama mkuu wa huduma, kuna siku anatakiwa apeweza mmoja mmoja, asimame awaelekeze watu, agawe vipeperushi vile yanaitwa machapisho au vijizuu ya kwenda kugawa, awafundishe watu namna ya kwenda kushuhudia, awaeleze unaanzaje, unawazaje kumuanza mtu kumshuhudia. Na unajua hilo tatizo ni kubwa. Yaani unafika tu kwa mtu unaanza kusema, mimi ni Msabato, nimekuja kukufundisha Sabato. Anakuuliza tu swali la maana, nilikuita uje unifundishe, we ni nani unaifundisha watu? Sio hivyo. Kule kwetu kule Uchagani, hii kwa ya Nyakato, kuna kipindi tulikuwa nao kwenye makambi, ila hawezi kunikumbuka. Walikuja kule Uchagani, ukaenda na kabiblia kako unaenda kushuhudia. Kwanza padri huwa anatangaza moja kwa moja, Wasabato wanaanza mikutano. Na hivyo ukiwaona wanakuja, wewe beba panga usiwasikilize, maana wana mashetani, ukiwasikiliza umeenda na maji. Wale Wachaga watakutoa berenge, utaamini. Ukicheza unakatwa kweli. Wewe kule unaenda mzee huko kilabuni, tunakaa nao mzee, ila wewe hunywi.
na inawalazimu wakati mwingine wanunulie wanyo ili upate marafiki wa kuwahubiri. Nikinunua mnanivuta na ushirika. Oh, amewanunulia watu pombe. Kanuni ya kanisa inasema usiuze wala usinunue, wazee wa vitengo vya kanuni. Kuna mazingira baba bila kufanana na wao huwapati. Unaenda kwa wale mateja, haya mwanangu ndio wako hivyo mwanangu. Alafu na unafika unasema Yesu anasema. Yesu ni nani kwao? Ukisema mwamba, yule jamaa wa Dar es Salaam zimesikia akisema haya mwamba sio mwamba. Wanasema mwanangu mwamba. Unasema ehe hapo hapo. Sasa mwamba ameenda kutuandalia mageto huko juu. Kuna siku mwamba atashuka kutuchukua kwenda wapi? Kwa baba. Au mnaonaje wanangu? Wanasema ndio hivyo mwanangu, nigotee tano na kula tano. Mwanangu umewaandaa kwenda mbinguni moja kwa moja. Watakuona we ni fala kabisa. Kwa sababu umefanana na wale. Lakini lengo Paulo anasema, nimekuwa kwa watu wote, kwa hali zote, ili mradi Yesu ainuliwe. Achana na mashemasi watakao kuwekea namna mnavyo hivi. Ameenda kwa makahaba. Huyu ameenda kwa makahaba huyu. Nikufuta ushirika. Sawa tu wafuteni wa kutosha, ila anakuja mwana Maria hatatoa hukumu kwa wote. Kuna mamtu yamo kanisani tu ni mamtu yamo, ila yanachunguza maisha ya watu. Uinjilisti hayawezi, ni mafuatiliaji. Kijana fulani wamesimama na fulani wanaongea dakika tano, wanatongozana hawa. Wanatongozana Niliwaona kwa macho yangu mangapi? Hata uone kwa manne. Lakini ungekuwa na hiyo juhudi ya umbea, hiyo juhudi mnayofanyia umbea hiyo, mungeitumia kwenye injili, tungekuwa mbali mno. Ila mzee baba, mzee, nguvu inayotumika kusambaza umbea ni kubwa mzee, kutambaza injili hamna kitu. Mwambie msabato, fungu gani unalijua uliloliweka kichwani? Anakuambia hivi, maana jinsi hii anasemaje pale mbele, hivi ni mwanzo ngapi kwa maana jinsi hii. Ndio msabato huyo, alafu anatumwa kwenda kuhubiri nini? Injili. Mkuu wa huduma, hakikisha unawafundisha watu mafundisho ya kanisa hili, wajue namna ya kwenda duniani kuhubiri injili. Pastor Soka aliwahi kuja kule ile dunia ya kule, akahubiri mzee, akawatukana Waislamu, aligongwa mawe na spika zake zote zikavunjwa. Alipoondoka ndipo akapata akili ya kuenda kuwahubiri Waislamu. Hakuna, sisi tunamwamini Yesu mwana wa Mungu aliyeshuka akafufuka. Ninyi hamna kitu. Unadhani wewe ndio una kitu? Utajua ujui. Utajua ujui rafiki yangu. Mkuu wa huduma, wafundishe watu kwenda katika mazingira magumu, wapeleke injili ya Yesu. Hey, ukienda kwa watoto, mama mdogo, wanawake, mwanaume, huruhusiwi kumshika mkono mke wa mtu, huruhusiwi kamwe. We ni nani? Jua hayo masharti. Unaenda kwenye jamii ya Kimasai umevaa suti, watakuelewa. Unakula rubega mzee, ndani unagonga zako bukta na rubege. Ukisimama hapo jukwani ni yani, unakuta Masai amevaa zake mashuka matano ila bado yuko uchi, na wewe unagonga hivyo hivyo. Alafu ili mradi Yesu tu afanye nini? Ahubiriwe. Mbona wanakwaya mnapenda kuiga fashion za watu wa Rwanda, lakini kwenye injili hambadiliki kulingana na mazingira? Mnaenda kushuhudia mzee, mnaenda kwa watoto mzee, masikini kabisa kule kwenye maeneo, ule uswazi kule, hawana hata viti, mumegonga suti, mtaeleweka kweli? Nasema hii dini ni ya matajiri hii, hatuwezi kwenda huko. Ukifika mzee, umegonga kama wao walivyovaa. Alafu ukifika unawaambia, hapo hapo chini kwenye mkeka tutakaa. Unakaa nao, jishushe utu wako ili mradi Yesu ahubiriwe. Acha kulinda heshima wakati haina kitu. Kuna siku tu mzee, tutakutoa kwenye friji kama bia. Unachoringia ni nini? Ili mradi injili ihubiriwe, kuwa kwa namna yoyote, ili mradi Yesu asitukanwe. Hakikisha sabato ya kwanza ya mwezi, wazee wa makanisa mpo, hampo? Au wazee wako na wanaandaa matangazo, isiwe tabu sana.
Sabato ya kwanza ya mwezi ni sabato ya huduma binafsi, sabato ya uinjilisti. Ni lazima washiriki wajue namna ya kuenda kuhubiri. Gawanya vikosi vikosi. Siku moja mtaa fulani niko naanza kazi huko. Nikamwambia ni sabato ya kwanza ya mwezi, kwa hiyo tunaenda kwenye kutembelea nyumba kwa nyumba. Alafu akatoa wazo mmoja akasema, "Mchungaji, tufanye hivi." Nikamwambia sawa, tufanyeje? Wa mtaa ule waende mtaa huu. Nikasema hizo biashara hakuna. Tunaenda kuhubiri, kila mtu akahubiri jirani yake, maana huko huko ndio mtamalizana na matatizo yenu. Mnachenga chenga nini hapa? Ndio maana wahubiri wa kisabato wakiwa ugenini wanahubiri sana kuliko nyumbani. Maana akisimama nyumbani si kila mtu anafahamu ametoka kupiga mke wake juzi. Ila ukiwakuta mzee waimbaji au wahubiri wako uwanja wa ugenini, Yesu anasema kama vile unavyompenda mke wako, unajua nampenda sana mke wangu. Kumbe mzee ndo ametoka kumwaga kwa ngumi nyumbani. Ila kwa kuwa yuko ugenini, ukimkuta nyumbani asemi hivyo, maana haitaeleweka. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunapaswa kuishi, mkuu wa huduma wafundishe watu, na hivi ninawafundisha ya kwamba injili inapaswa kuhubiriwa. Mmoja Paulo anasema sisi ni barua iliyo wazi inayotembea. Kuishi kwetu kuwe hubiri tosha, hata kabla ya effort tuelewe wazi ya kwamba kupitia matendo yetu wamuone Yesu tunayemhubiri. Wakituona tunaenda kanisani tumeshikilia Biblia. Sasa wakina mama samani, huwa mnabebaga mikoba mikubwa ila ndani hamna kitu. Ni bora muiweke pembeni, mbebe Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Beba Biblia yako uko smart. Kwa mfano tu niwaulize. Unaenda zako siku ya sabato. Unakutana na watu wa aina tatu. Mmoja ana simu yake, amevaa vizuri, tai yake safi, anaenda kanisani. Mwingine amebeba Biblia peke yake, anaenda kanisani au anaenda anakoenda. Watatu amebeba Biblia, kitabu cha nyimbo na lesoni. Utamfuata yupi na wewe ni mgeni eneo hilo? Eh? Mwenye nini? Kwa nini wape maiki? Mwenye hoja ya msingi ya kuweza kueleza mbele za watu. Paulo akaambiwa sipini, akasema ikiwa una neno la kuwafaa watu njoo useme sasa. Kwa nini umfuate huyo na usiwafuate wengine? Si huyo amebeba Biblia? Kwani anaweza akawa anaenda pengine kweli? Si kanisani tu huyo. Kwa nini umfuate mwenye Biblia na kitabu cha nyimbo na lesoni? Kwamba ana miongozo ya wapi? Ya kanisa gani? Yaani huyo huna haja ya kuuliza huyu ni msabato au sio msabato. Lakini hao wengine mzee ukijichanganya unajikuta Bwana asifiwe, amina, haleluya, ndio utazama huko. Maana Biblia peke yake haitoshi kukwambia huyu ni msabato. Mwenye swali kwenye mkuu wa huduma, kama kuna mwenye swali kwa mkuu wa huduma, mkono juu. Swali, ikiwa una swali sogea mbele. Swali. Jamani, kikao kwenye baraza la kanisa, ajenda ya kwanza huwa ni nini jamani? Uinjilisti. Sasa ndio nitaka niimalizie, sasa naomba tu niimalizie. Mkuu wa huduma unapaswa kukaa na idara zote. Baraza la mkuu wa huduma linamuondoa karani wa kanisa peke yake. Sisi tunaelewana? Yaani linamwengua karani wa kanisa peke yake, kama ambavyo anaandaa matangazo. Karani wa kanisa peke yake ndiye pekee ambaye sio mjumbe wa baraza la nini? Wajumbe wengine wote ni wajumbe wa baraza la mkuu wa huduma. Wengine wote, idara zote mnahusika kwa mkuu wa huduma. Idara ya huduma binafsi ina vitengo viwili vinavyomsaidia kazi nje ya kanisa, nao sio wengine. Huduma binafsi wana vitengo viwili. Tuna vyama viwili vinavyomsaidia kazi. Chama cha kwanza Dorcas. Dorcas mpo? Dorcas wanamsaidia mkuu wa huduma kazi, uinjilisti nje ya kanisa.
kupeleka matendo ya huruma. Wengine ni amo. Hawa ni chama kilichoko chini ya mkuu wa huduma. Anawaunganisha wote wawili, kati ya mkuu wa huduma na mkuu wa huduma anawasimamia mkuu wa Dorcas na mkuu wa amo kupeleka mahitaji maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini ni waombe sana, msifanye ile injili ya misaada. Maana siku hizi injili ziko nyingi. Usifanye ile injili ya misaada. Maana kuna aina nyingine ya uinjilisti mzee Mlozi imeingia mjini, inaitwa injili kiuno. Injili kiuno. Yaani wanaenda wanaoa nje, alafu anamleta kanisani anamwambia utabatizwa tu aina shi. Kilichomvutia ni au akiharibu mzee, yani wameharibu huko, anamwambia njoo tu batizwe kule kanisani ili nipewe ruhusa ya kuolewa na wewe au ya kukuoa. Hiyo injili sio nzuri. Hiyo hatuifundishi. Mkuu wa huduma hiyo usifundishe. Tunafundisha tu watu wao wanafunzi. Kwa hiyo mkuu wa amo na mkuu wa chama cha Dorcas wanatumika na kanisa hili chini ya mkuu wa huduma kupeleka huduma kwa watu wenye mahitaji. Munaona kwamba kuna mahali kuna yatima, munakaa, munapanga bajeti, munatathmini. Lakini mkuu wa huduma usisahau, munapaswa kupanga mikakati ya effort, mikutano ya hadhara kwa mwaka. Mikutano ya hadhara kwa mwaka. Na ili watu wako waweze kusimama kwenye mafundisho hayo na kulielewa kanisa hili, lazima wawe na vitabu bainifu vinavyolitangaza kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Machapisho tutaiongelea Jumatano vizuri, lakini nataka nikusomee machapisho angalau ulionayo. Wangapi wana vitabu vya roho ya unabii nyumbani kwao? Hata viwili tu, viwili tu. Unasema ninavyo vitabu vya roho ya unabii. Asante sana. Sasa nikiuliza ambao wana wanaweza wasinyoshe nikawafanya watende dhambi ya makusudi. Ila najua tu hata wewe unajua huo. Sasa kama una vitabu vya roho ya unabii nunua. Kuna vitabu vimekuja vimetafsiriwa kwa Kiswahili. Zamani tulikuwa tunalalamika sana si Waswahili, oh, ili kanisa la Waingereza wote, mbona wengine hata shule hatukwenda? Oh, najua si Kiingereza hatujui. Sawa, Kiingereza hujui, lakini hivi ya Kiswahili na wenyewe utashindwa? Wazee na Manabii vinauzwa pale shilingi 30 ni seti, vinaelezea wazee na manabii wa Biblia wakina Elia, ili usije ukabahatisha kwenye mahubiri. Kama kule nyumbani kuna mzee mmoja alikuwa anahubiri moja tu, anahubiri uache mwaka huu upite zaidi ya mara saba, akisimama hapo mbele anaulizwa, mzee kila siku hubiri moja? Mzee anasema bado hamjabadilika. Kumbe hamna kitu, mzee alilinasa mahali ndio hilo hilo analolihubiria, maana Biblia hasomi. Sasa nikutie moyo hivi, soma Biblia na vitabu vya roho ya unabii kila siku, uwe mpya kwenye ukihubiri. Ukipewa Jumatano unahubiri sawa sawa, maana unasoma vitabu, sio unaanza kubahatisha tu. Yohana Mbatizaji akiwa kisiwa cha Patmo, inaendana hiyo? Inahusu wazee? Inahusu Yohana Mbatizaji na kisiwa cha Patmo? Kuna mahusiano? Ulimpeleka lini huko? Au umemzaa wa kwako ukampeleka huko? Soma vitabu uelewe vizuri. Kuna Tumaini la Vizazi vyote linaeleza maisha ya Yesu tangu mwanzo mpaka mwisho. Haina kuelezea ile miujiza, kwa nini alibadilisha maji kuwa divai, mazingira yalitokeaje. Anakueleza habari ya wanafunzi kuvuka kwenda ng'ambo, anaeleza vizuri. Anakueleza vizuri habari ya Petro kumkana Yesu, unaelewa vizuri. Someni vitabu wa Sabato. Wa Sabato, someni vitabu. Acheni kusikiliza mahubiri kama redio hapa. Alafu unasema kwa kweli mhubiri wa mwaka huu amehubiri kweli kweli. Mimi niachane na wa mwaka huu, wa mwaka jana ulimuelewa ukumuelewa? Umebadilika huko vile vile? Au tuko pale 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 pale? Soma vitabu. Injili ya kimya inabadilisha haraka kuliko injili ya mimbarani. Maana ile mzee ikiwa imeandikwa papa ni mnyama, hata kwa mzee papa mwenyewe ikifika inasema papa ni mnyama. Wewe ukienda pale sasa, papa huyu hapa, wewe si mlei uliyekoma, utajaribu kusema hivi? Analindwa na wale jamaa, maana halindwi na watu kutoka nchini kwake, analindwa na watu kutoka sehemu fulani hapo. Ni walinzi hatari duniani kote ndio wanamlinda yule jamaa. Alafu anasimama hapo mbele anaambiwa sema neno kwa papa. Sasa ndio papa Benedict si Francis,
Unaanza unajua mzee, sisi huwa tulikuwa tunatamani sana kukuona, na hata hivyo leo ni bahati ya pekee kukuona. Ila kitabu mzee, tumaini kuu kama ilivyonyooka hivi, inasema utawala wa papa ni utawala uliotesa wa Kristo. Hata kwake akisoma utamwambia vile vile, utawala wa papa ulitesa wa Kristo. Hauna kona. Tutaujadili vizuri siku ya Alhamisi. Maisha yangu leo, hili ni kesha la asubuhi, ni 11,300, unanunua pale. Na ununua lile kesha usome, linaeleza vitu kana kwamba limeandikwa jana. Nenda kasome kila siku. Ukiamka asubuhi unapata mkate wa uzima, ukilala unapata dozi, ukiamka unapata dozi. Mzee nani anasemaga, ukishuka nchale, alafu mzee ile nyingine nini? Ya hapa chini kuna namna anaisema, na yenyewe nchale. Kwa hiyo ukiamua lipi ufanye. Kwa hiyo Mkristo unaanza na neno, unamaliza na nini? Acha kukaa kizembe. Soma neno. Ili neno lenyewe likubadilishe. Maana neno la Mungu linaokoa. Jambo la tatu linasema, mtapokea nguvu, ni 7,500, nenda kasome kile namna ya kupokea nguvu. Hii ambayo mzee anaendelea kuikazia hapa, kupokea nguvu ya masika na namna zote utaielewa. Ufunua mambo yajayo, utaacha kutufundisha. Maana juzi niliona mahali fulani wametuma, anasema corona ni namba 666. Hii chanjo msitumie, ni alama ya mnyama. Acha ujinga, soma vitabu upate maarifa ya kumjua Mungu na umtangaze kizawazawa. Acha kupotoshwa na watu wasioelewa mambo. Kweli umeamini hivyo? Mkristo mwenzangu, kweli na wewe, hadi wewe, hata wewe. Ufunua mambo yajayo itakusaidia kuelewa leo na Mungu. Sehemu ya pili ipo, mapambano na faraja, vinakuonyesha ni kile kitabu kilichopita tukao tunakisoma, haki kwa imani. Utajua tunaokolewa kwa njia gani, tunatakiwa tuishije, tutendeje, na namna wokovu wetu unavyopatikana. Lakini anasema sabato ya kweli, ukipo kile kitabu kinachoeleza habari ya sabato, utunzeje sabato. Wangapi wamewekwa kukigawa kale ka kitabu kadogo kanakoitwa sabato ya kweli? Wangapi wamewekwa kukigawa? Wangapi wamewahi kukisoma mwanzo mpaka mwisho? Mikono nayo imepungua. Kwa hiyo mligawa mjasoma? Yaani sumu ambayo haikuui wewe itauaje wengine? Kwa sabato tubalikeni basi. Haya mambo mbona yanaendelea sana? Badilikeni wazee, tubadilikeni, Yesu anakuja. Yaani nuru tuliyowapa wengine bure itawafanya waokolewe, alafu sisi hiyo hiyo nuru tumeikataa, tutakataliwa. Matendo ya Mitume itakueleza wa Matendo, kile kitabu cha Matendo ya Mitume kinafasiriwa vizuri. Paulo alipokutana na watu ambao wanaelewa mambo, halafu jamaa akaona upepo ulivyo, akasema mimi ni Mrumi. Ni ya mwisho? Ya kwanza. Mzee mbona nimetumia muda mrefu sana? Au umeamua ni umetoa rushwa? Ila wewe utoagi rushwa wala upokee. Mwenye swali, ujue haki zako. Ukisoma kile kitabu utajua haki zako za msingi, kwamba ukiwa Mkristo sio mjinga. Kuna wakati unaweza kudai haki zako. Paulo anapelekwa kuchapa viboko, anaulizwa hivi, na Mrumi naye anaruhusiwa kuchapa viboko kabla hajapewa hukumu? Wewe ni Mrumi? Jamaa akapeleka habari akasema, tumeisha mzee. Anasema tena, mimi ni Mrumi, niliununua kwa fedha nyingi. Jua haki zako. Kwa sabato tunaonewa tu, hata ukiwa shuleni tunaonewa tu. Tumekuwa wanyonge, alafu mnasoma lile fungu la Zaburi vibaya. Makondoo wapelekwao nini? Yaani tunachinjwa hadi kuziko faa kuchinjwa. Unajua upole mwingine ni ujinga, eh? Samahani wa sabato kama nimewapeleka kuwazi. Mwenye swali na nyiongeza. Huduma binafsi. Sawa rafiki yangu, nimeona mkono mwingine. Mkono mwingine. Wazee, si ubiri jamani, nilikuwa nafundisha tu jamani. Nianze kutoa wito. Maana kama ni mahubiri yana wito, mafundisho ndio yana maswali. Aje uliza swali la huduma binafsi. Swalisha.
Sawa. Nimekumbusha kwamba wajibu wa mkuu wa huduma ni kuwalea washiriki wote. Kwa wale waumini wapya wanapobatizwa, mkuu wa huduma anapaswa hakikishe wanapokea malezi bayana. Na kama ikipendeza wakibatizwa, watengewe darasa lao maalum linaloitwa darasa la furaha. Waendelee kufundishwa na waendelee kutiwa moyo, wafuatiliwe, watiwe moyo, na tusibaki tu na listi kubwa ya watu wanaobatizwa, na tukalinda heshima iliyoko ECD ya kwamba Tanzania tunaongoza kwa kupoteza washiriki. Maana sisi tunabatiza, TMI mlibatiza ngapi ya juzi? Mahubiri ya Dodoma Net Event, Kizota Net Event, mlibatiza ngapi Nyakato? Kwa huduma hata hivyo hayupo, hawezi kujua. Tufanye mbatiza 40. Ukiwasimamisha walio batizwa hapa, kuna siku kanisa moja niliwahi kuuliza swali, naomba niliulize. Walio batizwa kutokea mwaka 2018 mpaka leo kwenye zile TMA kubwa kubwa, mlio batizwa kwenye hayo mahubiri makubwa mliopo, msimame. Kama ulibatizwa kwenye ushindi swi nini hatimaye, simama juu. Mulio baki kanisani, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kazi yende. Simameni rafiki yangu, sio issue ndogo. Mlio batizwa kwenye TMA zote tangu 2018 mpaka hii ya juzi, Kizota Net Event, msimame tu. Simameni tu, hatuwaulizi maswali. Wako saba. Hivi ni serious yao? Saba. Kaeni watu wa Mungu, msichoke sana. Hata hivyo mmevumilia sana, poleni kwa mlio yavumilia. Kwa kweli nikiri wazi, mumekazana. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu, zidini kuvipiga vita vya imani, pambaneni, taji zinawasubiri. Wazee sasa, wengine tuliobaki, tulitumia gharama kubwa sana kubatiza, tukatumia gharama kidogo sana kuwalea. Swali linabaki, Yesu alipotutuma katika Mathayo 28, tulisome tu lile fungu, msomaji nadhani itakuwa ni mimi mwenyewe. Mathayo 28, nisome tu hapo ili nijibu kulingana na Biblia inavyosema. Mathayo 28, Mathayo 28. Kazi ya mkuu wa huduma jamani haishii tu kuenda kuwafanya, kuwaleta, kuwabatiza. Inasema ni kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Na walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Hilo naanzia fungu la 16, sasa niko la 18. Yesu akaja kwao akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya kuwabatiza kuwafundisha na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wakuu wa huduma, wazee wa kanisa,
Ikiwa bajeti yetu ya kipaumbele itakuwa kwenda kuwabatiza, bajeti yetu ya pili inayofuata kwa gharama kubwa ni ya malezi. Maana wanasema kuzaa sio nini. Kazi baba ni wakishaanguka duniani kuwalea sasa. Mpaka awe mtu. Ndio gharama ilipo. Sasa kanisa hili tunapewa sifa kubwa duniani kwamba sisi ni wataalamu wa kuzaa, ila kwenye kulea sifuri. Mkuu wa huduma, hakikisha unalea washiriki. Wekeza bajeti kubwa kwenye malezi ya washiriki. Na unajua siku hizi imetokea ile shida kwamba yani tunahubiri, tunawabatiza haraka na wanaondoka haraka. Zamani kulikuwa kuna shida, wanahubiri sana, wanabatiza kidogo, wanabaki wengi, wanatoka kidogo. Siku hizi tumefungua mlango full wa kuingilia, tukang'oa ukuta wa kutokea. Yaani kadiri tulivyofungua mlango wa kuingia, wanapoingia wengi wanatoka kwa spidi ile ile walioingilia. Nikana kwamba anaingia huku, si unajua kwenye mahubiri tunaonyesha moyo wa upendo na tumeleta kwaya ngeni, na kwenye kuhubiri tunahubiri, mhubiri ni mgeni, kwaya ni wageni. Kwa hiyo wakishamaliza wageni kumaliza tunakabidhiwa. Wageni walikuwa wakiwapokea kwenye eneo la mkutano, wanawakatia viti, wanawafungulia na Biblia, lakini wakija kanisani mzee, kila mtu ajitegemee. Sio kanisa natoa matangazo. Wapendwa, makambi yamekaribia. Kila mshiriki ni 20,000. Muumini mpya 20,000. Ya nini? Makambi. Makambi ndio nini? Makambi 20,000. Kwamba hamjatoa mnatuchelewesha. Alafu yani mmekuwa mizigo kanisani. Makambi ndio nini? Anaambia wewe achana wazee wa kanisa, mimi nawafahamu vizuri, wapige kelele. Hapewi jibu na anakatishwa na mzigo mwingine, anaongezewa ule tulionyeshwa jana. Anatishwa na mzigo mwingine, akirudi anasema hapo kanisani wanaomba hela, unafikiri watoto yatima? Matangazo matano ya kuomba hela, tusimameni tuombe jamani, matangazo ya kuomba hela yaisha. Nimeshamaliza mzee, tumesimama tunaomba. Yaani nilimaanisha tusimame tuombe, maana kengele imegongwa. Kumbe mlikuwa mmelelewa vinginevyo. Wazee wa kanisa, tukiwa tunasimama mbele kutangaza, tuelewe kuna kondoo wanaokaa mstari wa mbele, lakini kuna kondoo wako nyuma. Wote ni wa kwetu, tunapaswa kuwapeleka mbinguni. Washiriki wote hawalingani uwezo wao wa kiroho, ila wote wanapaswa kuandaliwa kwenda wapi? Tubebeane mizigo na kusaidiana kadiri inavyowezekana. Tusiamini watu wote wanaelewa makambi. Tuwafundisheni kwa nini tunatoa fedha ya makambi. Na mambo mengine yote ambayo ni vikwazo, basi tuwasaidieni washiriki wapya, mkuu wa huduma, lea waumini wapya. Na hivyo nimkaribishe rafiki yangu Pastor Mafuru. Njoo uombe ndugu yangu. Masomo mazuri yanayofundishwa, yanayotuelekeza kujua nafasi zetu na wajibu wetu ndani ya kanisa, ili kwa uwepo wetu kazidi kuwa chanzo na cha kuwaleta wengine tena kwako, ili liwepo kundi kubwa la watakaoandaliwa kulaki unaporudi mara ya pili. Endelea kutumia watumishi wako, kila anayesimama kamtumie kwa namna ya pekee. Gusa mioyo yetu na tuinue kutazama msalaba, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Ni kipindi cha uimbaji tena. Tusimame. Wakati wanamuomba Meshaki azunguke huku nyuma na shida naye, Meshaki kutoka Kangae. Tusimame wote jamani, hamjachoka kukaa?
Aya, jinyoshe kidogo. Jinyoshe. Jinyoshe, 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 jinyoshe. Aya, tukae. Tuombe kwa ajili ya kipindi hiki. Tusimame. Tuombe. Asante Baba ishe mahali pa juu mbinguni. Tunapoingia katika kipindi cha kusifu wewe, tunaomba ukae pamoja nasi. Tunaomba hayo katika jina lako Yesu. Amina. Kina mama Nyakato, karibuni kwa wimbo. Kina mama Nyakato, karibuni kwa wimbo. Halo. Kina mama samani kidogo, tawaita baadaye. Samanini sana. Kwaya Nyakato, kanisa la Nyakato, karibuni kwa wimbo. Mama zangu, naomba mnisamee kidogo. Mtaimba, kuna kipindi fulani hapa cha afya, baada ya somo hilo mtaimba. Alivyochomwa miiba kwa ajili yetu.
Afrika, alivyochomwa miiba kwa ajili yetu, alama zake tutazitambua. Tuwape amina tena. Majengo, kundi la majengo karibuni kwa wimbo. Kundi la majengo.
Tumaini lako je ni nani katika shida, unaofu wakata tamaa katika dhoruba. Leo mimi naja nikueleze, mtumainie Yesu. Tumaini lako je ni nani katika shida, unaofu wakata tamaa katika dhoruba. Leo mimi naja nikueleze, mtumainie Yesu. Mtumainie mwana wa Mungu utafanikiwa, katika shida na yola umtumainie. Yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Mtumainie mwana wa Mungu utafanikiwa, katika shida na yola umtumainie. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Wazee wa imani wakale katika shida, walimtumaini Mwokozi akawashindia. Je, wewe na mikwani tushindwe kumtegemea Mwokozi? Wazee wa imani wakale katika shida, walimtumaini Mwokozi akawashindia. Je, wewe na mikwani tushindwe kumtegemea Mwokozi? Mtumainie mwana wa Mungu utafanikiwa, katika shida na yola umtumainie. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Mtumainie mwana wa Mungu utafanikiwa, katika shida na yola umtumainie. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Mtumainie mwana wa Mungu utafanikiwa, katika shida na yola umtumainie. Yeye ndiye njia ile ya wokovu, yeye ndiye njia ile ya uzima, mtumainie Bwana wetu Yesu utafanikiwa. Yeye ndiye njia ile ya wokovu,
yeye ndiye njia ile ya uzima. Tumainie Bwana wetu Yesu, utafanikiwa. Tuwape tena amina Majengo. Amina. Wakati utena nakaribisha kipindi kingine, kipindi cha afya. Popote unaponisikia, karibu. Baada ya afya tutaendelea na uimbaji. Bwana awabariki. Nyakato 20:21. Nyakato 20:21. Basi ni wakati mwingine mzuri ambako tunahitaji angalau kukumbushana tu kidogo katika masuala ya afya. Nina imani ya kwamba tulishawahi kupata mafundisho mengi na mengi sana. Tena huenda hata hicho nachoweza kukitoa ikawa ni kidogo sana, lakini inabidi niwakumbushe. Katika mwili wetu kwa kawaida ukijiangalia utaona kuna utofauti mkubwa na viumbe vingine. Si ni kweli? Ukijiangalia ama ukimwangalia mwenzako jinsi alivyo, nadhani unaweza kuona ni wa pekee. Huwezi ukamfananisha na mtu mwingine, ama huwezi ukamfananisha na kiumbe kingine. Na ndio maana nasema kwamba lazima kwa upekee tulionao basi tukumbushane mambo machache ambayo tunaweza tukajifunza hata kwa hayo. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 139 mstari ule wa 14 anasemaje? Zaburi 139 na mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimefanya nini? Kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Pigilia mstari neno ajabu. Ni ajabu gani ambayo tumeumbwa kwayo? Kama ambavyo nimesema, ukimwangalia mwenzako yuko tofauti na viumbe vingine. Ni ajabu. Kimwangalia hata anzia kichwani, unaweza kufanya zoezi la kumwangalia. Kimwangalia kichwani utaona kuna pametengwa kichwani, kuna nywele. Alafu upande mwingine hakuna nywele kabisa. Na kwa upande mwanaume utaona tena kuna nywele zingine zimejitenga. Yaani hiyo ni ajabu na namna ambavyo unaona anavyoonekana. Anasema ajabu ya nini? Ya kutisha. Lakini ukiangalia hata anavyotembea tofauti na viumbe vingine anavyotembea. Tembea tu kwa miguu miwili hata uanguke. Wengine watumia wanyama watumia miguu minne. Lakini wewe unatembea tu kwa miguu miwili. Lakini cha ajabu kingine ni namna ambavyo umepewa fikra, namna ambavyo unaweza ukafikiria, namna ambavyo unaweza ukawaza na ukafanya maamuzi ambavyo ni tofauti na vitu vingine. Wewe ukipata kitu fulani utafikiria na utachukua hatua fulani kwa ajili ya kuepuka. Pengine ikatokea ajali, utaona namna gani ufanye ili usiweze kupata ajali hiyo tena. Lakini fikiria kuku anaweza katembea hapo kidogo, kuna vile vicheche vikakamata mtoto wake kifaranga, lakini baada dakika chache atarudi pale. Manake hajafikiria yeye ni tofauti na wewe jinsi ulivyoumbwa. Lakini ukiangalia hata na wanyama wengine kuna utofauti mkubwa. Sisi tumepewa uwezo wa kufikiria, kupambanua na kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili yetu wenyewe.
Lakini kingine ambacho unaweza kuona, hata mifumo ambayo iko katika mwili wako, namna inavyofanya kazi, wakati mwingine unaweza kuwa umelala lakini yenyewe inafanya kazi. Nimesema hayo kwamba kwa namna ambavyo tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, yani hata katika muonekano wetu ni wa ajabu. Lakini pia katika utendaji kazi wa miili yetu, jinsi tunavyotenda kazi ni kwa namna ya ajabu sana, ambavyo hata wanasayansi wenda wamefikira kidogo tu ambacho wanaweza kueleza kwamba mwili wako unatenda kazi kwa namna hii, moyo unapiga mapigo fulani. Lakini yote hayo ni kwa kufanya uendelee kuwa hai. Lakini vingine hata katika ulaji, mfumo wa umeng'enywaji chakula, jinsi ambavyo unaweza kufanya kazi ni kwa namna ya pekee sana. Yaani wewe unatafuna tu kitu kinaingia tumboni, kinatunzwa, baadaye kinaenda sehemu nyingine, na baadaye kinachukuliwa katika mfumo wa damu ambapo kinatembea mwilini kwa maana ya kuletea nguvu, na wakati mwingine kwa ajili ya kuleta manufaa fulani hata katika kufikiria. Yaani inaleta namna fulani ya kufanya uendelee kuwa hai. Hii ni namna ya ajabu sana ukianza kuchambua namna ambavyo mwili wako unavyotenda kazi, namna ambavyo umeumbwa, yani ni tofauti. Kuna mfumo wa upumuaji, namna ambavyo unapumua, yani hewa hii wakati mwingine unapita katika sehemu kuna moshi, lakini namna ambavyo imewekewa mazingira, yani unavuta kwa pua, kiangalia puani kuna nywele fulani hivi. Lakini si hivyo tu, kuna namna fulani ambavyo imetengenezwa kwa unyevu nyevu, ili kwamba ile hewa unayoivuta ifike, ichujwe, ingie ndani, na ikisha ingia inaingia katika mfumo mapafu. Mapafu ya kuna namna ambavyo yanapokea, alafu pengine yanabadilishana. Hiyo hiyo hewa inatumika kuma kuleta nguvu fulani katika utekelezaji wa mifumo hiyo ambayo iko katika mwili wako. Kwa hiyo ni jinsi ya ajabu sana ukitaka kuchambua namna gani ambavyo mwili wako unatenda kazi. Kini kuna mifumo mingi, hata mizunguko ya damu, namna inavyofanya kazi, yani ukiangalia hata kichano, ukiangalia mishipa ambayo unayo katika mwili wako, uwezi kuihesabu. Ni mingi. Mtu mmoja alisema ni milioni zaidi ya 100,000, yani aina ya mishipa hiyo ambayo ipo. Maana kuna vingine ni vidogo sana, hata uwezi kuviona kwa macho. Hata ukiangalia kwenye macho kuna mishipa ipo, na yote hiyo inafanya kazi na inaenda kwa kushirikiana. Yani kila kimoja kinafahamu kifanye kazi yake wakati gani na wapi. Na ukiwa hata wakati mwingine umelala, lakini yenyewe inaendelea kufanya nini? Inaendelea kufanya kazi. Ninachohitaji kusema, namna ambavyo tunafundishwa, namna ambavyo tunapata mafundisho ya kila leo, ni hatua gani tunachukua kwa ajili ya tahadhari na kwa ajili ya afya zetu wenyewe. Bwana asifiwe. Yaani wewe unavyokula unafikiria ule nini kwa ajili ya afya yako? Kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza kusababisha shida ambayo inaipa mifumo ambayo unayo inayofanya kazi yake kwa usahihi kabisa, lakini wewe unakula kumbe unaiwekea kama sumu, ama unaifanyia iwe na kazi ngumu ya kufanya, kwa sababu wewe mwenyewe hujafikiria, hujachambua namna gani ulivyoumbwa kwa namna ajabu na kutisha, na hivyo uweze kufikiria na kupambanua kitu gani ule na kitu gani uache, ili usije ukailemea miili yako. Wakati mwingine tunajiua sisi wenyewe kwa namna ambavyo tunachagua aina gani ya chakula tunachokula na namna gani tuishi maisha tunayoyaishi. Hiyo nayo inaweza ikachangia kuleta shida katika mwili wako, kwa afya yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo niseme tu kwamba unaweza ukajiua wewe mwenyewe pasipo kujua, kumbe kwa kuchagua kwako ambako sio sahihi. Yaani ule nini na uache nini? Uishi mtindo wa namna gani? Je, mazoezi unafanya? Je, usafi unauzingatia mahali popote pale? Na ndio maana hata hapa tunasisitiza kwamba fika nawa mikono. Lakini mtu anaweza asinawe tu, alafu baadaye akashika kitu na kaweka wapi? Mdomoni. Ule uchafu unaipa kazi mwili wako, unaupa kazi ya kuweza kwenda kuchambua
ili iondoe ile sumu huenda ambayo umeipata isiweze kuenda kutumika mwilini, maana itaathiri sehemu mbalimbali katika mwili wako. Maana kuna mfumo hata ini linafanya kazi kabla akijaenda kutumika, kinachujwa kupitia ini. Ini nalo linafanya kazi yake kuhakikisha kwamba hiki ulichotumia basi kitumike mwilini, na hiki ambacho kimeingia tu lakini hakitakiwa kuingia basi kiende katika mfumo wa taka. Maana kuna mfumo pia wa taka, yani wa kuondoa taka katika mwili. Kile ambacho hakifai kutumika mwilini basi kiweze kuondolewa kwa wakati wake. Kwa hivyo vile unavyofanya uchaguzi ndivyo ambavyo unaweza kuchagua upe mwili wako wepesi katika ufanyaji kazi na uendelee kuwa na afya, ama uweze kuua taratibu pasipo kujua. Mara nyingi tunauua mwili pasipo kujua, kwa maana ya kwamba unaweza kuona uko sahihi lakini kwa muda fulani huenda hata ungeishi zaidi ya hapo, unashangaa maradhi fulani yanajitokeza. Kumbe ni kwa sababu ulisababisha wewe mwenyewe, na mwili ukaendelea kuchambua sana lakini mwisho wake ukashindwa. Maana kila leo kama ni ile sumu naipa tena, unaongeza tena. Sasa mwisho unashindwa kufanya kazi yake vizuri, na ndipo sasa hata dalili fulani zinaanza kuonekana kujulisha kwamba sasa hapa tumeshindwa. Tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza lakini hapa sasa hatuwezi. Kwa hivyo namna ambavyo unachagua, kwa kuwa umepewa upekee ambao ulionao na namna Mungu alivyokupendelea, tunahitaji kufanya chaguzi ambazo ni sahihi katika maisha yetu ya kila siku. Kama ni mazoezi, basi tufanye mazoezi kuwezesha mwili wetu ufanye kazi vizuri. Kama ni katika ulaji, basi tule vile ambavyo hata Mungu ameshauri kwamba vitu gani tule na vitu gani tuviache. Alikuwa na makusudi yake. Kwa nini? Kwa sababu alijua vingine vitaleta afya mbaya kwako, na hivyo uweze kuchukua tahadhari ili ule vile ambavyo haviwezi kuudhuru mwili wako na hatimaye uweze kuendelea kuwa na afya njema. Na kingine ambacho nahitaji kujua, kwa kuwa tumepewa uwezo wa kupambanua na wenye akili ya kujua kizuri na ambacho sio kizuri, tunaweza tukaamua namna ambavyo tunaweza kupima mwili wetu mara kwa mara. Tuchukue tahadhari ya kupima mwili yetu kwa ajili ya afya mara kwa mara, ili kubaini shida kabla haijawa tatizo. Shida ile ambayo bado ni dalili tu, ambazo wakati mwingine hazijajionyesha kwako, lakini kumbe unayo shida, ukatibu mapema na ukaepuka kupata madhara ambayo yanaweza akaondoa uhai wako. Mahali hapa tuna pia eneo ambalo tunafanya hiyo kwa vitu vya kawaida. Hatuchaji gharama. Kambi hili imeona lijitoe kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kama unajihisi hauko vizuri, pia unaweza kupima, ukacheki, sio shida. Kucheki hata ujue mapigo yako ya moyo yako sahihi kulingana na jinsi ulivyo, urefu wako, uzito wako uko sawa sawa, ufanye nini ili uweze kubaki katika uzito ambao uko sawa. Kwa sababu ya muda, basi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya kusikiliza, lakini kesho tutakuwa na kipindi pia maalum kwa katika mida kama hii, na kesho kutwa pamoja na siku ya Alhamisi, kiwezekana Alhamisi tutakuwa na ile upimaji wa mkubwa. Tutakuwa na wataalamu ambao watakuja kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini kwa kujitoa kabisa. Ujisikie uhuru kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Bwana atubariki sote katika jina lake Yesu. Amen. Tusikilize matangazo wakati tunasubiri hotuba ya jioni. Kwa siku ya leo, kwa programu za makanisa, tutakuwa na kanisa la Mlimani.